Andu mangai ni na mukevia. Maunduane kwa taimu monete. Maku ya siana. Ukia kana kaa mwitu kana kana kaa munduume. Wea tauku ya siana. In tauku ya siana. Tia iwona kamwana katalite kutuku mawea waikone. Kana kele tunoko kailo kutuku mawea waikone. Kana kele tunoko kailo kwa nyaitanda. Wea siana equally. Ukai train kumana maundu makuran musi equally. Usiana siambia utrainiwa sina miaka jana. Immediately siana siambia kuyana. Siambia utrainiwa okubangula mesa. Labda kulokototu tutuye nomba. Labda kubangongua. Si trainia wa general family matters. Na wae maku train siana siaku. Uka kuata kiumo kano kuate mawadhimo. Nito yangai ya siya. Punde siya mwana. Nzia ila ukwenda esi na ea nanda kolo. Kisungu ito kine nene sandu kikamba jikine maa. Train a child the way they should go. They should go. When they grow up, they will not forget. Uye alikia siana mudhukumi. Uye ni wako touch kila area ya musi waku na siana siyaku. Hiyo ndu siye kuika. Kuni lukulani siana siyaku. No, mgina uye yumi eta uye musiai. Kuenda siana siyaku. Si train yeke uyani. Unazi na mutukumi. Mwide mutukumi usu unu kosa position ya ukui train kui kama undu. Kulilanga itungu, kuwa na kumana maundu. Una kutambe sio kupanga sindu. Siana zuni kana siana. Sika tuike muiyo dayuni. Wasu kana dayuni wa mundu unge. Nondu uni kui dayu na uyu kui dayu. Waiba kutrain siana siya kuisila maandikuwa ni mangai. Waibu undisa kukosa sindu. Ingi siki akili ne sio na ika perishka na ika. Ito yanga iya siya. Ulo tatikilanga nzia ya keka. Kumundu utenda kumwone nzia ya ngai chongo chake kilikengai na akili ya kilikengai akili ya thayo. Na akili ya chongo ilikengai. Pia duo mutraini nzia ni ya cheni. Nununga iniwa cheni. We mutraini ya yulu nzia ya kibindu. Andu mangani. Aimwana ke wagu ya kose sani ya kayero mune yake. Na ni wakadhi umukunange umukulie. Ono hilo neza kwa mkakana wina mubango wiba. Mukibeti kima takuna miaka miongwena ni tano miongwetano kete mwana umuikili. Ni wawa ile kwa mkake kondo. Kwanza kakwiki aka kuhiti ya leto wimosi. Lakini tujenda kuuma ni asia na situ tujifanya. Nithi tuyesi kuika maundu. Tuwe ni siya na siya kunoka atani ya dhayo. Nokeiwa mwenye nokeiwa angaya santi. Tuwe ni siya na siya equally. Keli tunakamwana si onde imande wia. Imane maundu mamusi, imane ni make dhani mui maa, imane kuwa mbui kia dhani kuwa mbui, imane ndi idia kia dhani kuwa mbui. Si imane maundu, general knowledge ya family, na ukatana, na ika balance pamoja na masomo. Gaya mwewe.